Basi, wakafika katika bustani iliyoitwa Getsemane, Yesu akawaambia wanafunzi wake, kaeni hapa wakati mimi nasali. Kisha akawachukua Petro, Yakobo na Yohane. Akaanza kufadhaika sana na kuhangaika. Akawaambia, nina huzuni kubwa moyoni hata karibu kufa. Kaeni hapa na kukesha. Akaenda mbele kidogo, akajitupa chini kifudifudi, akasali kwamba kama ingewezekana asipitie saa hiyo ya mateso. Akasema, Baba yangu, kwako mambo yote yanawezekana. Uniondolee kikombe hiki, lakini isiwe kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Baadaye kidogo, Yesu aliwaambia hivi wanafunzi wake, saa imefika, mwana wa mtu anakabidhiwa kwa watu waovu. Amkeni, twende zetu. Tazameni, yule atakayenisaliti amekaribia. Yesu alijua kwamba mmoja kati ya wanafunzi wake angemsaliti. Yote ilikuwa mpango wa Mungu. Hata ingawa Yesu alikuwa na nguvu za kutoroka, alikwenda kwa hiari na washtaki wake, wale viongozi wa kidini. Basi wakampeleka Yesu kwa kuhani mkuu, ambapo makuhani wakuu wote, wazee na walimu wa sheria walikuwa wamekutanika. Petro alimfuata Yesu kwa mbali, akaingia ndani ya ua wa kuhani mkuu, akaketi pamoja na walinzi akiota moto. Makuhani wakuu na baraza lote wakatafuta ushahidi wa kumshtaki Yesu wapate kumuua, lakini hawakuupata. Watu wengi walitoa ushahidi wa uongo juu ya Yesu, lakini ushahidi wao haukupatana. Kisha wengine walisimama, wakatoa ushahidi wa uongo wakisema, tulimsikia mtu huyu akisema, nitaliharibu hekalu hili lililojengwa kwa mikono, na kwa siku tatu nitalijenga lengine lisilojengwa kwa mikono. Lakini hata hivyo, ushahidi wao haukupatana. Basi, kuhani mkuu akasimama katikati yao, akamuuliza Yesu, je, haujibu neno? Watu hawa wanashuhudia nini dhidi yako? Lakini yeye akakaa kimya, hakusema hata neno moja. Kuhani mkuu akamuuliza tena, je, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu mtukufu? Yesu akajibu, naam, mimi ndiye. Tena mtamuona mwana wa mtu amekaa upande wa kulia wa yule Bwana mwenye nguvu, akija katika mawingu ya mbinguni. Hapo kuhani mkuu akararua joho lake, akasema, tuna haja gani tena ya mashahidi? Mmesikia kufuru yake. Nyinyi mwaonaje? Wote wakaamua kwamba anastahili kuuawa. Yesu alizaliwa mjini Bethlehemu, mkoani Yudea, wakati Herode alipokuwa mfalme. Punde tu baada ya kuzaliwa kwake, wataalamu wa nyota kutoka mashariki walifika Yerusalemu, wakauliza, yuko wapi mtoto mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa? Tumeiona nyota yake ilipotokea mashariki, tukaja kumwabudu. Mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, yeye pamoja na wakazi wote wa Yerusalemu. Basi akawaita pamoja makuhani wakuu wote na walimu wa sheria, akawauliza, Kristo atazaliwa wapi? Nao wakamjibu, mjini Bethlehemu, mkoani Yudea. Ndivyo nabii alivyoandika, ee Bethlehemu nchini Yudea, wewe si mdogo kamwe kati ya miji maarufu ya Yudea, maana kwako atatokea kiongozi atakayewaongoza watu wangu Israeli. Hapo Herode aliwaita faragani hao wataalamu wa nyota, akawauliza wakati hasa ile nyota ilipowatokea. Kisha akawatuma Bethlehemu akisema, nendeni mkachunguze kwa makini habari za mtoto huyo. Mkisha mpata, nileteeni habari ili nami niende kumwabudu. Herode akafanya mipango kwa siri ili mtoto auawe. Baada ya kumsikiliza mfalme, hao wataalamu wa nyota wakaenda. Kumbe ile nyota waliokuwa wameiona upande wa mashariki iliwatangulia, hata ikaenda kusimama juu ya mahali pale alipokuwa mtoto. Walipoiona hiyo nyota, walifurahi mno. Basi wakaingia nyumbani, wakamuona yule mtoto pamoja na Maria mama yake. Wakapiga magoti, wakamsujudia. Kisha wakafungua hazina zao, wakampa zawadi: dhahabu, ubani na manemane. Mungu aliwaonya katika ndoto wasimrudie Herode, hivyo wakarudi mwakwao kwa njia nyingine. Baada ya wale wageni kuondoka,
malaika wa Bwana alimtokea Yosefu katika ndoto, akamwambia, amka, mchukue mtoto pamoja na mama yake, mkimbilie Misri. Kaeni huko mpaka nitakapo kuambia, maana Herode anakusudia kumuua huyu mtoto. Hivyo Yosefu aliamka, akamchukua mtoto pamoja na mama yake, akaondoka usiku akaenda Misri. Akakaa huko mpaka Herode alipokufa. Jambo hilo lilifanyika ili neno alilosema Bwana kwa njia ya nabii litimie. Nilimuita mwanangu kutoka Misri. Kulipopambazuka, makuhani wakuu walifanya shauri pamoja na wazee, walimu wa sheria na baraza lote. Wakamfunga Yesu pingu, wakampeleka na kumkabidhi kwa Pilato. Pilato akamuuliza Yesu, "Je, wewe ni mfalme wa Wayahudi?" Yesu akajibu, "Wewe umesema." Makuhani wakuu wakamshtaki Yesu mambo mengi. Pilato akamuuliza tena Yesu, "Je, hujibu neno? Tazama wanavyotoa mashtaka mengi juu yako." Lakini Yesu hakujibu neno. Hata Pilato akashangaa. Pilato alizungumza na lile kundi la watu akasema hivi. Pilato akawauliza tena, "Basi sasa mwataka nifanye nini na mtu huyu mnayemwita mfalme wa Wayahudi?" Watu wote wakapaza sauti tena, "Msulubishe!" Lakini Pilato akawauliza, "Kwa nini? Amefanya ubaya gani?" Lakini wao wakazidi kupaza sauti, "Msulubishe!" Akitaka kuwaridhisha makutano, Pilato aliagiza Yesu apigwe viboko, kisha akamtoa asulubiwe. Kisha askari walimpeleka Yesu ndani ukumbini katika ikulu. Wakakusanya kikosi kizima cha askari. Wakamvika vazi la rangi ya zambarau, wakasokota taji ya miba, wakamwekea kichwani. Wakaanza kumsalimu, "Shikamoo mfalme wa Wayahudi." Wakampiga kichwani kwa mwanzi, wakamtemea mate, wakampigia magoti na kumsujudia. Baada ya kumdhihaki, walimvua lile joho, wakamvika nguo zake. Kisha wakampeleka kumsulubisha. Walipokuwa njiani, walikutana na mtu mmoja aitwaye Simoni, mwenyeji wa Kurene. Yeye alikuwa baba yao Alexander na Rufo, na wakati huo alikuwa akitoka shambani. Basi wakamlazimisha achukue msalaba wa Yesu. Kisha wakampeleka Yesu mpaka mahali palipoitwa Golgotha, maana yake mahali pa fuvu la kichwa. Wakampa divai iliyochanganywa na manemane, lakini yeye alikataa kunywa. Waliwachukua pia watu wengine wawili, wahalifu, wauawe pamoja naye.